pesa, sawa na pesa. Amepeleka mahakamani serikali. Wananchi huko wanaendelea kufa. Haki ya Mungu, ngoja niwe rais mimi. Watoto wako wakasome. Na Mungu atakusimamia. Haya, tupige na picha basi. Unaniruhusu tupige picha na mimi? Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda. Sacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na kuona dalili za baadhi ya mawaziri, tena wengine wa ngazi za juu kabisa, kuanza kunichukia. Lakini tujenge Tanzania yetu. Siku moja mtanikumbuka. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakuambia pengo lake halitazibika.